Na mtazamaji wangu, leo hii kwa mara nyingine Mama Aida Odinga ameweza kuvunja ukimya kuhusiana na msimamo wake wa kisiasa katika Jamhuri ya Kenya. Haya yote yameweza kufuatia kutokana na ukimya ambao ameweza kuwa nao wa muda mrefu kutokana na kile kinachozidi kushuhudiwa katika chama cha ODM, ikidaiwa kwamba ni mgawanyiko, jambo ambalo idadi kubwa ya wafuasi sugu wa chama hicho cha ODM hawajaweza kufurahia. Ila mtazamaji wangu, kabla niweze kukufahamisha zaidi, iwapo ni mara yako ya kwanza kupatana na video zetu, itaweza kuwa ni jambo jema iwapo utaweza kuchukua sekunde yako moja kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Muhimu kabisa uweze kulike na kushare video hii kwa makundi mawili ama matatu. Na mtazamaji wangu, Mama Aida Odinga ameweza kuvunja ukimya. Kauli aliyoweza kuizungumza ama maneno aliyoweza kuyazungumza inaonyesha wazi kwamba mwisho siku Mama Aida Odinga kuna uwezekano mkubwa kujiunga na upande wake Mheshimiwa Edwin Sifuna, kwani baadhi ya maneno aliyokuwa akizungumza yanazidi kupendekeza wazi yupo na msimamo wa kile anachozidi kukifanya Mheshimiwa Edwin Sifuna ni sahihi. Huenda sio leo hii, ila kabla ya zoezi la uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, umuhimu wa kile anachozidi kukifanya Mheshimiwa Edwin Sifuna kitaweza kuonekana, kauli ambayo idadi kubwa ya watu wameweza kuikubali ama kukubaliana nayo, hii kiashiria ya kwamba hata mpango unaozidi kupangwa naye Mheshimiwa Edwin Sifuna na ushirikiano wa viongozi wengine ya kwamba katika chama hicho cha ODM kwa kuteuliwa kwa mwenyekiti mpya lazima uchaguzi uweze kufanyika, jinsi ambavyo Mheshimiwa James Orengo anazidi kuaminika kuwa miongoni mwa viongozi ambao wataweza kutoka katika upande wake Mheshimiwa Edwin Sifuna. Moja kwa moja ni ushindi atakaoweza kuupata dhidi ya Mheshimiwa Oburu Odinga. Hii hapa ni kutokana na kile kinachozidi kudaiwa ya kwamba upande wake Mheshimiwa Oburu Odinga pamoja naye Mheshimiwa Gladys Wanga pamoja na viongozi wengine katika chama hicho cha ODM akiwemo Mheshimiwa John Mbadi, Mheshimiwa Ali Hassan Joho, Mheshimiwa Junet Mohamed ni miongoni mwa viongozi ambao hivi sasa wanazidi kudaiwa kuwa wasaliti. Waliweza kusaliti chama hicho cha ODM kwa kumwozia Mheshimiwa Rais William Ruto. Hii hapa mtazamaji wangu imeweza kubainika na kuonekana wazi kuna uwezekano mkubwa ya kwamba Rais William Ruto kweli ameweza kununua chama hicho ili ifikiapo uchaguzi wa mwaka 2027 kura za kutoka eneo la Luo Nyanza atakuwa ameweza kuzigawanya kwa idadi kubwa kwa wale watakaokuwa wakimpigia kura na wale ambao hawataweza kumpigia kura, jambo ambalo linaonekana wazi Mheshimiwa Rais William Ruto ameweza kuhusika kwa njia moja ama nyingine. Ila upande wake Mheshimiwa Edwin Sifuna kwa kuwa nalifahamu hili moja kwa moja, Mheshimiwa Rigathi Gachagua kutokana na yeye kushikilia eneo la Mlima Kenya, eneo ambalo linazidi kuaminika kuwa na kura kubwa sawia na eneo la Luo Nyanza. Hivyo basi, kwa kuwa Mheshimiwa Rais William Ruto ameweza kupoteza imani kwa wakazi wa Mlima Kenya, ndipo ambapo anafahamu kwamba hataweza kupata kura nyingi kama alivyoweza kuzipata mwaka 2022 kwa ushirikiano aliyokuwa nao na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, ijapokuwa wakati huo Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta hakuwa akimuunga mkono Mheshimiwa Rais William Ruto, na sote tuliweza kushuhudia kura alizoweza kuzipata Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kutoka eneo la Mlima Kenya na zile alizoweza kuzipata kwa idadi kubwa kutoka eneo la Luo Nyanza. Hivyo basi, hesabu la juu kwa juu Mheshimiwa Rais William Ruto ameweza kulifanya kwa kuamini ya kwamba kwa kutokuwepo kwake Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, rest in peace, na pia ataweza kupata kura nyingi kutoka eneo hilo baada ya chama hicho kukinunua na kuchukua na baadhi ya viongozi wa
chama hicho akiwemo Mheshimiwa Oburu Odinga, Mheshimiwa Junet Mohamed, Mheshimiwa Ali Hassan Joho, Mheshimiwa John Mbadi na viongozi wengineo. Hii ikionyesha wazi kwamba sio kile kinachozidi kutokea katika chama hicho ama mgogoro wa mgawanyiko wa chama hicho cha ODM. Ni kweli Rais William Ruto ameweza kuhusika kwa njia moja ama nyingine. Hivyo basi, hii hapa mtazamaji wangu inazidi kufanya wananchi wa Kenya kujaribu kuwa makini na kile kitakachokuwa kikifuatia siku baada ya siku kwa siasa hizi zinazozidi kuelekea mwaka 2027, mwaka muhimu katika katiba ya Jamhuri ya Kenya. Mtazamaji wangu, upande wake Mheshimiwa Edwin Sifuna hivi sasa ndio upande ambao unaaminika umeweza kushikilia ground kwa idadi kubwa, hasa kutokana na azma ya vijana jenzi walionayo dhidi ya Mheshimiwa Rais William Ruto ya kwamba Rais William Ruto itaweza kuwa ni one term, jambo ambalo ground imeweza kuamini itaweza kufanikisha, ila kwa baadhi ya ushirikiano wa viongozi wanaozidi kukubaliana na msimamo huo. Pia ikumbuke kwamba mtoto wake Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ambaye ni Win Odinga pamoja na Raila Junior ama Raila Junior, mtazamaji wangu, wote wako na imani ya kwamba kile kitakachokuwa sahihi ni chama cha ODM kusalia kuwa imara kama kilivyokuwa kimeweza kuachwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kabla ya yeye kuaga dunia. Hivyo basi, kiongozi ambaye ataweza kuwa kiongozi sahihi kupeperusha bendera ya chama hicho cha ODM hadi mwaka 2027 si mwingine bali ni Mheshimiwa Edwin Sifuna, Mheshimiwa Babu Owino, Mheshimiwa James Orengo. Ndiyo baadhi ya viongozi ambao wapo na msimamo thabiti na msimamo imara kwa kupeperusha bendera ya chama hicho bila kishawishi chochote kile, bila kizuizi cha aina yoyote ile. Msimamo wanao dhidi ya chama hicho ni msimamo ambao umeweza kufurahisha idadi kubwa ya wanachama sugu wa ODM. Kwa wao kuona bado mipango yake Rais William Ruto haijaweza kufanikiwa kusambaratisha chama hicho na hata kukipoteza ama kukizuia chama hicho kuwa katika kinyang'anyiro cha urais katika uchaguzi wa mwaka 2027. Na kwa kuwa mtazamaji wangu, Mama Ida Odinga ameweza kulifahamu hili ama analifahamu hili, hivi sasa ground bado inaendelea kupata uungwaji mkono mkubwa na wananchi wa Kenya kwa ushirikiano na azma ambayo wapo nayo kwa uchaguzi utakaofanyika mwaka 2027. Je, mtazamaji wangu, wewe hapo mtizamo wako ni upi? Je, unakubaliana na upande wake Mheshimiwa Edwin Sifuna, Mheshimiwa Babu Owino, Mheshimiwa James Orengo, ama unakubaliana na upande wake Mheshimiwa Oburu Odinga, Mheshimiwa Junet Mohamed, John Mbadi, Gladys Wanga pamoja naye Mheshimiwa Junet na viongozi wengineo? Tuachie maoni yako katika uwanja comment section. Muhimu kabisa uweze kusubscribe na kulike na kushare video hii kwa makundi mawili ama matatu. Bye bye until the next video.